Bashenja kufanya kulike, share, comments. Okay. Baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kusema kwamba amesikitishwa na kauli ya Diamond Platinum alizozitoa kupitia kipindi cha playlist cha Times FM dhidi ya naibu waziri wake Juliana Shonza. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imesema kamati yake ya maudhui inafuatilia mahojiano yana mwanamuziki huyo alifanya katika kituo hicho. Akiongea na mtandao wa gazeti la Mwananchi leo, afisa mkuu wa idara ya utangazaji ya mamlaka hiyo Andrew Kisaka amesema wamechukua uamuzi huo kwa kuwa mahojiano hayo yamefanyika katika kituo wanachokisimamia. Katika mahojiano hayo, Diamond Platinum alimjibu naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza kutokana na serikali kuzifungia nyimbo 15 mwezi uliopita zikiwemo mbili za mwanamuziki huyo. Kisaka amefafanua kuwa kiutaratibu wao wanaangalia zaidi chombo ambacho wamekipa leseni na kwamba masuala mengine yanashughulikiwa na mamlaka nyingine. Amesema swala hilo kwa sasa linafanywa kazi na kamati ya maudhui na kuahidi kulitolea ufafanuzi siku za hizi karibuni, akiwataka wananchi kuwa na subira. Waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema si busara kwa Diamond kushindana na serikali. Endapo ana ushauri wowote, hii ni vyema akawasilisha kwa njia sahihi na si kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli. Sawa, comment, like, share. Namba shanja kufanya ku like, ku share, ku comment. Okay. Baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kusema kwamba amesikitishwa na kauli ya Diamond.